Natita wale ya girofu. Tirele. Asa. Aha. Yari yoro ita wale ya riri. You see metoka ya mami tura metoka ya wale metoka ya wale. Nani ya mami hudhagira li. Niumanya wega riri kitu gitago riri. Warning. Yes. Warning lights. Kuri mashiaki jini. Kuri maoiro. Betiri. No heita wale itago riri. Empty. Naleti kora go naragi mudhaka. And it is very glaring. Yes. Do gerigi no. Do giwa te dorare one taka do kuonete. Hele ko re position ne tuoli. Ona biria. Nionaga. Nioku wa mudo akwira he na niakia. Ona mudo to e moro ameta bomuno ni akuragia tiriri. Wahianyu. Ngari onde da ugandere maguta. Na kagia koro keka yero. Yes. Na kagia tari keka oguo. Yero wega. Na hedi ogeji ikara gira hau. Kuma uwe kura atri. You are on your own. Bidia wewe utajiamuli. Utajiamuli ya. Yes. Yes. Na itawale uule. Kuligana mkukuli ura atu warari. Ria na kanari. Kuli alahura. Mekuligana na kiyora atu wari. Kiyora atu wari dia. Yes. Yes. Karuwe mako na mkukuli. Hii roeto mkukuli wa 570. Sport. Yes. Yes. Egesi yeto kwa Cherokee. Gari mata mata. Nyamu dugu dugu. Nyamu ya gewa kiria itawari. Bobo nega ba galege kahora. Kamoteka ekeyo kiriria. Oko na wekira goisi. Igere. Nali onale tina fusia. Yes. Aliwa kama wekira kahoyo. Oko kwa ni gari moku hoye teri. Oyuwa ole muna kegwa tiriri. Niongere mangi matano. Ani gai kohara. Kali. No mata no mati diamu no hiku isi. Ewe no ekira. Dio I customer. Mietano. How many 50? Kayu kuhuri atiri. Tehuri ya mweni wa mwuri ya kanana sewa kukenda sina. Kanage jina vina. Kamu huri ya. Lakini. Ye. Eita wale tala hula nando tira amenya kanarina hitirafu we. Mabere kana? Lia maguta. Aha, ni mogo ikirite moge kura? Ni tuwe kira na tuonge lelai. Naole tira hula. Lea keireko? Tuwe kira angirigire ya matano. Mwakaro, yara hula wuna inya. Tega kinye nereko wala. Yes. Go inya. Yes. No kuriado now. Especially ya madhi ya na gali si economical on fuel. Aha. Yes. Gali ya donde ketuwa ya konugina maguta. Konugina. Adulama kura atiriri. Jiteka ya warufaka na gasi yoka na girisi. Girinya. Yes. Nega tigia koro kawira rozio. Nagadhi yoroka Nairobi. Yes. Yes. Asyo mati makayone itawa. Riaka na kura atiriri. Ile tutiri leu samba samba. Eno leu guhana li. Noe jie ginyo thaya. Nesoke. Nesoke. Tunyure hali uguo. Tunyue huuhi. Edaita wale oni. Oni. They are not concerned. They know. Yes. Masoke ganyamueta odomita. No neno ino itaraga trip A. Na hali trip B. Yes. Acho kiasiru hau. Kahinya. Kajia otara. Maguta maria ina mori. Nima kilomita 60. I know. Kamari unani kwa mwana haya tu adhi ebetu lwingiri. Ni gari no ni demio? Demio e. Yes. Inadwa chioli. Wona akinya handwa kwa atiri. No ato kimekira giri yege. Ni ato kinya nyiri. Ile mwere kora kwa mtu e. Kwa do geji ya gari ya kora kwa mtu e. Ta ori ya wanya dhiyoto. Kana itamanu. Mujhe tala king pini de, aku raya de, atau ikirita ki, matanda tu, gari no kasar emak utama dari, ikirita gari mana ke gari itu hilio, teratengera, me ikirita lagi ni kira kita ikirita, mana ini kenyamueli, yes yes,
Na do me gari je if you recall me re. Ni me call very specific. Ma kinya petrol station ni re. Ni tweda kuona machine ya dia ha. Yes. Kogo make sure. Yes. Ya dia zero. Zero. Ta hinya mega. Excuse me. Burudisha tena. Ludisa. Burudisha tena. Kwaja turo kurwati gari ya mudu ucio kure turathi nayo ri. Tumiobanire twikiranire magu. Bitatu ya mu. No mwaka ako na spreadsheet. Yes. Ya mhudhira na waki. Accountability. Wambia. Waduta mudu mau. Ekire giricho. Inatu. Na umuri ajie. Ona mau mwodhe. Makaro gama. Ona kwe gari uthia waka uwa full tank. Waka uwa mudu wafe tururi akuria. Umeko bore wareo. Tonia kwe wega. Nemo emethe beo ni. Ni giri peptin. Yes. Inaonekana leo unaenda bali. Hiyo kijasa hivyo hata Mombasa utafika. Utafika. Yes. Na hivyo tu gari siya mwethe bosho ni tumaga. Ni turaga gathi. Yes. Haya weka. Na toka yuru luka. Kero lo idegi ya magoro. Yes. Kiko na gana mateke. Yes ya meko ikore. Si maodo maiki. Kwa adichani nega habari ya leo. Yesu. Meka mafuta. Kamu ngapi mkubwa. Weweka. Weweka. Gaza. Kaya rrrr. Na nichue uona ya kiruole hili. Bobo egati go hau. E automatic. Anani kwekira modu aduthi. Anani shunguli. Kwekira modu aduthi. Hali haki. Yes. Pepte. Yes. Yes. Nani yao wekira aduthinya. Oye yeka atia. Oye kenyua nga. Yes. Yes. Na ukaga haunanga kwa kwira. Ii taka. Ii. Enda kwa hile pampingine. Enda kwa hile pampingine. Uyu. Wenawa ikaraga. Kunyua kunyua. Ii. Yes. Na angalisho meko ikuwe ori. Itira agitha kiyoga suma. Bana. Tokona lejito vera agitha kiyoga suma. Ati wae koguro igulo tamogo. Bana. Bana. Loki ona modu ura ina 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 ina. Tamata tu. Dengan aku tak mai kaykie. Oh, kena modal ini ni via dia nak kena. Karena dia ke. Demi oleh mereka. Hei, hei, asyik memenuh nur dua-dua mata ini. Hei, asyik makewa kau betul station ini. Karena kita yo. Gali, ekang nama. Ekang ngarahan ini kita. Enyue maigi orea kwa ote. Orea kwa ote keka. Nei nai nyo. Ei nai nyo meka gati ya by the way. Nei uwe kidira. Udi nanyita. Mekera maesufo inai nyere. Ni uri ale iri. Ni uri ale uogere ya uruga ruge vero kuo. Niero luka kuo. Oh. Liena hali ale umahaya kiro maguta. Yes. Yes. Na kaigi meka wago gari kehiga skudi huwa ine. Yes. Kena karo kana maguta. Yes. Na adanefasi ya matatori. Onena gari ya kere. No alagi the kega jumakau. Jumakau. Niko menjela. Yes. Unio koramudu alagi the tiemo uisi hau. Oke toturo maguta. Yes. Alagi the tiemo. Ha. Ikare tiyo kubo. Jasa. Yes, jasa na utigise. Eh, na hede wee janake. Ina inio. This yon the sina ina gyo. Fana. No. Eh. Kwe siyekira kuriri. Ona niatida ae kuratiriri. Eh. Wacha kushida ukifinya finya imeja. Ino aluwa hatro makuratiri. Eh. Wacha ifika that 250. Eh. Kaduma that 2, that 3. Eh. Kama wachana nayo. Adwa siona alele. Aya amekoiko. Ayekiro feturuli. Au maari. Adhia convenience shop. Gatuka kaleke haukakuhi. Yes. Adhia kagule kiri arafatara. Kagule shifla. Yes. Yes. Mae maria manene. Mare mesu faitari ya kawaida. Yes. Adwa si matikura ase mama. Nwe iguwe nutukura. Kira kia rita idhatu. Tuka kuatabura. Nani tu kekaya naga? Yes. Nani mai? Eh mood wada ga kenyaki ukiya mai. Ah. Hei, orang orang tu yogun. Tu mesti tu hati orang tu kita digestive. Tu nini? Yes. Yes. Tu duit itu dari mana yogun? Is okay. Yes. Is relaxed. Yes. Dia tu kalah di toko itu. Eh, kuera. Kuera. Tiada kau tiada kau tengah dia para para. Asana. Kita tu pura anak farali. Nematuda.
Ni ukuru ya mahau tuwe wanga yosio. Ii, ka wanga ya kaune alakara. Kaa tiko we koru. Aka tiko oru be. Nega kuerua, nega kuerua nacharali. Ii, yembele ndia tia mwanake. Matatu 50. Yura zigira mudu. Gotile, mayane maria mega. Yege, zigari mwe. No, as we carry. Yes. Natuka gura mutu ugo. At some point. Takai kesi ni odia wakona mosha kwa wacho mokera ndiri za. Actually na dona meenda yeido vara vara ineri. Ni mamenya ya gari ya naga ikolo mesi leao. Yes. Tisi dugu. Iyo na ya kinyo ni kuhero ya hageri duo. Yes. Kahituka. Yes. Isi gini yuko higiri rio. Yes. Kato rotisha kwa ni hadu. Kajie meke na kabampu ine. Yes. Na hadu leri ine. Waki, wati datidi ya ni. Yes. Kaya dote kuruka doiroga we full speed. Yes. Gari no guhe. Oye. Oigure ta gezi ziori ni aba okona wa aba wa thiekuo okona okona gatuma ni nyeni. And those people have sales skills. Yes. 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 Ugura yero mo kai gwate mwana wa nie ba kigurira na ke wa tiga nyukwa moe kwe ya piu. Anake abebe ziona doge menya kuria marutete ifezi yakwa kwirerera ni ndi kuria ni si yakwa kwa kianda. Yes. Yo era tu please woi ora ginyaga ndani yogethe nyundo mbere ukahorire mucie. Ah yes, da kenda na da kamino go etatu na inya.